Je, wakati ulikuwa unasema hawa watoto ni wajambazi, kama ni wajambazi mbona ulidissolve cabinet yako? Na kama ni wajambazi mbona ulitupulia mbali financial bill? Kubali kitu moja ya kwamba kuna change, na hii change imekuja. Kingpin zote za Wakenya tunapeleka nyumbani, kwa sababu kingpin ndio wanafanya biashara na maisha ya binadamu na maisha ya Wakenya.